Smile on your face. Paralysed, the right side. Christina Kajala. Right? You don't know where. Asha. So you going to accident ulipata na mkio Mombasa. So you unapitia ni kwa sababu ya accident. Accident. Umeshindwa umekaa. Unashindwa ukikaa chini. Haya, ngo haya
Asha naye. Better in Jesus' name. She's free, Beba. Msaidia kusimama. So kila siku tutaona ushuhuda wako mwisho wake. She's totally free. Enda mama. So exercise the body. Imekuwa muda mgani tangu kusikia? 3 years. Umekaa chini sana.